Asante, Mheshimiwa Mtanda, jiandae Mheshimiwa Rizwani, jiandae Mheshimiwa Kororo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kwa kunipa fursa ili na mimi niweze kujadili hoja hii ya Wizara ya Kazi na Ajira. Lakini pia kwa mujibu wa kanuni zetu ni declare interest kwamba mimi ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya maendeleo ya jamii ambayo wizara hii ni miongoni mwa wizara ninazozisimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaunga mkono 100% hoja hii na ningeomba waheshimiwa wabunge wenzangu tuunge mkono hoja ya wizara hii kwa sababu mipango ambayo imo kwenye kitabu cha bajeti mwaka huu sisi kamati tumeridhika kwamba inaweza kusaidia ingawa ziko changamoto nyingi ambazo tunataka serikali iliziangalie ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa wasilishaji wa ripoti yangu tumeelezea mambo mengi ikiwemo pension kwa wazee, ikiwemo fedha za mfuko wa vijana hizo shilingi bilioni 3 na mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa pia nimepata fursa ya kusoma ripoti ya kambi ya upinzani. Ukiangalia theoretical ina mambo mazuri na nampongeza waziri Kivuli kwa kuibua changamoto nyingi isipokuwa mapungufu makubwa yapo katika kushauri kwa sababu nia kubwa ya bunge ni kuishauri serikali nini kifanye ili tuweze kwenda mbele zaidi. Kwa hivyo ripoti hii ya upinzani imejaa malalamiko na manunguniko lakini haitoi solution kwa matatizo ya ajira kwa vijana, haitoi solution na badala yake inaendelea. Sasa kama viongozi nia yetu kubwa ni kuisimamia na kuishauri serikali sio kulalamika lalamika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini waziri Kivuli rafiki yangu Pareso ni mtu mwenye uwezo, awamu ijayo ataboresha taarifa yake na taarifa itakuwa bora zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze mambo machache sasa baada ya kueleza juu ya hali hii ya ripoti ya upinzani. Kwanza niwapongeze sana wenzetu wa Help Age International wakiongozwa na ndugu Smart kwa kuwa wamekuwa mstari wa mbele sana kupigania haki na maslahi ya wazee nchini. Na mimi pia kama mwenyekiti tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wazee wanajengewa mazingira bora na salama kwa ajili ya maisha yao. Wazee ni watu muhimu, tunawatambua na nimepata fursa ya kukutana na wazee mara kwa mara. Ushauri wao ndio unaonifanya niwe kiongozi mzuri leo hii. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale mkoani Lindi yuko mzee Majumba ambaye amekuwa kwa kiasi kikubwa anatusaidia katika kukabiliana na changamoto za wazee. Ninampongeza na kumuomba aendelee na kazi hiyo na sisi tutaendelea kuwasaidia wazee kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe wito kwa wabunge wenzangu. Yako maeneo na yako mambo tunaweza kuyafanya katika maeneo yetu na kuinua hali za wazee. Kwa mfano, halmashauri yangu ya Lindi tayari tumeandaa vitambulisho kwa ajili ya wazee hawa wanapokwenda hospitali kutibiwa bure. Tuisimamie hii waheshimiwa wabunge kwenye maeneo yetu. Na wale wazee ambao bado hawajapata vitambulisho hivi wasipate usumbufu wanapokwenda kutibiwa. Changamoto kubwa ni kwamba tunaomba serikali kija na mfuko huu wa pensheni kwa wazee. Wazee wale wenye umri mkubwa kwa sababu sasa hawajiwezi. Tuwatambue na hatimaye tuanzishe mfuko huu ili wazee waweze kuneemeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie pia juu ya tatizo la ajira. Wako vijana maeneo mengi ya vijijini wanahangaika huku na kule. Wanaweka mkazo katika kilimo. Tunaomba serikali kupitia wizara hii na wizara ya uwekezaji na uwezeshaji wananchi kuona sasa iko haja ya kuwekeza kwenye maeneo ya vijiji hasa katika sekta ya kilimo. Pale jimboni kwangu Mchinga tumefanya training ya vijana waendesha bodaboda. Nilipofanya sensa nikapata vijana 500. Tumehakikisha wamepata training ya mafunzo ya usalama barabarani na vijana wale wote 500 wamepata leseni, wengine wakiwa wakitoka Lindi mjini kwa baruhani. Lakini changamoto kubwa sasa ajira ile si ya kudumu, tunawataka sasa wajiunge kwenye vikundi vidogo vidogo vya uzalishaji mali na hasa wawekeze nguvu zao kwenye kilimo. Mkoa wa Lindi ni maarufu kwa kilimo cha ufuta. Kwa hivyo serikali tunaiomba sasa. Na ninaomba mifuko hii ya hifadhi ya jamii kwa mfano NSSF kupitia huu mpango wa supplementary scheme hasa mkulima scheme kwenda Lindi, kwenda Mchinga, maeneo ya Nangaru, Rutamba, Milola, Kiwawa, Mvuleni, Mipingo mpaka Kitomanga ili
wakulima wale waweze kuandikishwa kwenye mifuko hii ya supplementary scheme hasa inayomhusu mkulima ili waanze kupata pembejeo. Mpaka mpiga miti liwale uko aje tu, hakuna tatizo. Ili waanze kupata pembejeo, ili waanze kupata vitambulisho kwa ajili ya matibabu, ninadhani hii itatusaidia sana. Lakini wale vijana ambao wako pale Rutamba, wako kule Milola, wanaojihusisha na uendeshaji wa mabodaboda, ajira ya kudumu ni katika sekta ya kilimo, lakini vijana hawawezi kulima kama hawajawezeshwa trekta. Asante. Namwita Mheshimiwa Rizwani.